Salingie hare ndati mangayo. Yesu mwene yeja niambukura. Yarungeri kobi kumusaraba. Mako maka Yesu na malaiko. Nobu yanzi na mirembe tie. Kagura akandi akayomba yaka. Mako maka Yesu na malaiko. Mstani. Naona tu ukifanya polepole, unafanya tu polepole. Na hizo sufuria sikuiza uoze zikingara. Shosh, mimi usinilete. Mimi bora nimosha vyombo. Hizo sufuria uoze. Uoze hizo sufuria zingare. Zingare. Sufuria zifanye. Ukuje ujioshe. Sufuria zifanye kwa sio mkhana sana bila. Iseta. Unaangalia unaosha kitu, unaona ilingana, unafanya kitu mzuri. Shika uoshe. Unafanya kitu yenye mtu anaweza fanya. Sora jirurama tu manioshe nini? Basi uache. Na nimesikia hii wiki mtihani yenu inatoka. Sio na level 4. Mtihani inatoka hii wiki. Na ujue, na wala kola burai, usipofanya vizuri utarudia. Nirudie. Utarudia. Siezi. Wewe rudia namna gani? Kiseta, siezi rudia. Lazima urudie. Si ujue masomo ndio itafanya ufike mbali. Masomo. Mwenye bila kocha na obra mobra umkhana, khia kubola. Masomo. Masomo. Lazima masomo, si lazima masomo. Masomo. Mtu anaweza kuwa successful. Aje. Ni hauli. Akiani mkhana, no na soma. Hakuna vile unaweza kuwa unapata kitu na hujasoma. Hao watu unaona wanakimbiza magari. Hao watu unaona wanavaa vizuri huku nje. Na ukienda nolo la bandu bafuana abrai. Omanye basoma. Walisoma. Sibaya kuna mshe na kushikuru ta. Kuhu. Omanye si. Si na ishi. Hii ni mwaka yangu ya kupanuliwa. Ati ni mwaka yako mwaka kwena. Kumwagiwa. Baraka. Mwaka yako ya kupanuliwa. Ya kupanuliwa. Oye koje kupanuliwa. Kama ni kupanuliwa, uangalie bari ya kwenda kupanuliwa. Si hapa kwangu. Nimekuambia. Hii ni mwaka yangu ya kupanuliwa. Na ukio yenyewe. Unapanuliwa unapanuliwa kitu gani yenyewe unapanuliwa wewe? Mwaka. Hii mwaka. Unapanuliwa mbona God lazim? Mwaka ya kupanuliwa. Mwaka gani ya kupanuliwa? Ana chembe sio bayi. Na upanua akili. Usijaribu kupanua miguu. Halini kupanua, upanua akili. Hombule munyumba imo. Mwaka ya kupanuliwa. Hapa na badala ba bembe na ngo ya. Na huu. Kwani tishu imeisha? Tishu ilisha. Tishu ya uwerwa be. Tishu nimenunua juzi. Ijamaliza hata siku mbili. Ishaisha aje. Mimi kitu nimesema tishu ilisha. Hata mimi sijui imeisha aje lakini tishu imeisha. Kwani tishu ni chakula unakula? Pana humbo la tishu. Si nimesema tishu imeisha. Kwani no niongee lugha gani tena? Nomeru gashina. Nitumie nini? Ya kutumia. Huku nyumbani kuna vitu mingi sana za kutumia. Kwani unaona hiyo room kile ndio litinyo. Twende nikuonyeshe kitu utatumia. Twende ukie. Sawa ku. Wangu bwana sasa hizi ndio tishu. Unaona hizi? Hizi ni urubag. Hizi tunatumiaga. Tunatumiaga hizi. Hii urubag umejua tu wako chicha mshiro ila tunapewa. Hizi ndio tunatumiaga kama tishu. Ula. Na kama urubag zime auwezi tumia urubag. Tuko na hii matao. Tuko na hii tunatumia hii. Huko ni usiago. Mambo ya tishu sisi hataki kujua. Hatuwezi kununua kila siku tishu pesa da kuinyana. Na kuparo kula mkopo naomba kukula tishu. Unasikia? Shosho hizi vitu hizi. Chafu mimi nitumie. Ujui inaleta ugonjwa. Ugonjwa gani? Sijakaa hata ukimoja. Waacha nikwambie. Hizi vitu sisi tulikuwa tunatubia. Ndio maana unaona tumeshayaga na tuko na miaka big hivi. Unaniambia ugonjwa tulikuwa tumekufa kitabu. Mimi hapana. Mimi hapana, mimi siwezi. Kani hivyo. Kana hizo vitu zako si lazima niende cho. Sasa hata hivyo wewe ukichila lazima uende cho. Haja ni yangu hapa yako. Aja ni yangu habari yako ibo bolla bwera. Mwenye kuchabu chochebo. Nore nyakuchamo we. Isaka kumanyisia bidi bya kuchira hopcho.